Watazamaji wapendwa wa Chaîne 74 Plus, tunawakaribisha tena kufata habari hizi katika lugha la Kiswahili. Tuanze habari hizi na mahakama. Kwa jumla maombi 110 yalipokelewa na masijala ama greffier ya mahakama ya katiba hadi siku ya tano yaliyopita juu ya kupinga matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa mabunge wa mwaka 2023 yaliyochapishwa na mahakama hii. Habari hili lilitoka kwa wenzetu katika Radio Okapi tarehe 26 Machi. Maombaji wanahitaji mabadiliko ya makosa yaliyofanyika wakati wa uchaguzi wa matokeo ya uchunguzi ya mabunge Disemba 20 mwaka 2023. Hakika kwenye mitandao ya kijamii na kupitia vyombo vya habari vya ndani, wamoja kati yao wanasema wameshangaa na kubadilishwa kwao ingawa uchaguzi wao haukupingwa mbele ya mahakama kuu. Rufaa hizi zinatokana na sheria ya kesi ya mahakama hii kusudi kuhusu marekebisho ya makosa inayotokana na vyombo baada ya uchaguzi ya 2028. Wakati huo, marehemu aliyekuwa msimamizi wa mahakama Benoit Luamba alianzisha chumba maalumu cha kutoa uamuzi juu ya makosa ya vyombo. Kulingana na duru za mahakama, msimamizi wa sasa wa mahakama hii ameamuru mwisho wa kupokea maombi haya kwenye usajili, akitangaza kwamba ataangalia mara moja maombi haya yote ili kuamua ikiwa kuna sababu ya kuanzishwa kwa chumba kama hicho. Jumuiya za Teke na Yaka zilizoungana karibu na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani Peter Kazadi zilipitisha kitendo cha kujitolea kwa amani tarehe 25 mwezi wa 3 baada ya siku 3 za kazi. Peter Kazadi aliitangaza hivyo kwenye akaunti yake. Katika video tunaona jinsi washauri wengi wa jumuiya hizo mbili wanasema kumaliza na kuzika muda huo wa vita, wanaahidi kuleta amani. Mashauriano ya kwanza kati ya hawa yametengwa kwa mkuu wa inchi ambaye mbele yake jumuiya hizo mbili zitatia sahihi kitendo hiki cha kujitolea kumaliza vita, alieleza Peter Kazadi. Mkutano huo ulikusanya watu 200 wakiwemo wakuu wa kimila Teke na Yaka pamoja na washauri kutoka kwa jumuiya hizo mbili, wawakilishi wa uraisi wa jamhuri pamoja na wawakilishi wa wajimbo yaliyoathirika na mzozo huu. Tukumbushe kuwa mzozo kati ya jamii ya Teke na Yaka katika eneo la Kwamut jimboni Maindombe kuhusu haki ya ardhi ama droit foncier ulianza tangu mwaka 2022. Umekumba jimbo lote la ex Grand Bandundu na kando kando ya Kinshasa na kusababisha vifo vya binadamu pamoja na maelfu ya watu waliokimbia makao yao. Waziri wa vijana, uhimizi mpya wa kiraia na umoja wa kitaifa Yves Mukulu alizindua mradi wa kusaidia kujitolea katika kitaifa siku ya pili tarehe 26 Machi katika chumba cha blue cha jengo la serikali. Sherehe hii pia inaonesha uzinduzi wa shughuli za chama cha France Volontaire nchini DRC kwa ushirikiano kati ya mataifa hayo mbili. Kupitia mradi huu, vijana wa nchi DRC watafaidika na utaalamu wa serikali ya France kupitia chama cha France Volontaire. Mradi huo una lengo la kuwabeba France vijana kongomani 50 ili kufaidika na mafunzo fulani muda wa miezi 6 kwa kukazisha jukumu yao juu ya kuchangia kwa maendeleo ya nchi. Waziri wa vijana
anataka kutimiza maono ya rais wa nchi Kongo ambayo ni wakuwaweka vijana katikati ya masuala yote. Richard Mufi, mwakilishi wa balozi wa Ufaransa, anatoa faida ambazo mradi huu unawasilisha kwa vijana wa Kongo. Na kujitolea kwa Ufaransa ni chama ambacho kinatimiza shughuli cha kushikamana mkono kwa muda fulani kuwapa vijana kasi katika hatua zao za kijamii, kiuchumi na kiutaalamu. Na kwa mwisho, kampuni ya Milvest ilionyesha mpango mkuu wa ujenzi upya wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Njili Kinshasa siku ya pili Machi mbele ya naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi Jean-Pierre Bemba. Ilikuwa ni wakati wa kikao cha kazi kilichoongozwa na waziri Jean-Pierre Bemba. Baada ya kuchunguza mpango huu kwa undani zaidi na huduma mbalimbali za usalama wa kiufundi, hasa nyumba ya kijeshi ya mkuu wa nchi, jeshi la anga, walinzi wa jamhuri, uhandisi wa kijeshi, pande mbalimbali zinazohusika zimepewa kuzindua kazi ya ujenzi juu ya muundo huu muhimu sana. Kikao hicho cha kazi kilifanyika katika ofisi ya waziri wa ulinzi akiwapo mwenzake waziri wa usafiri, njia ya mawasiliano na ufunguzi. Tunafika mwisho wa habari zetu, tunawapigia tena asante kuweza kutufata. Tunawaalika mbaki nasi kwa mipango yetu yengine mbalimbali. Asante kwenu nyinyi.